Yo, mambo vipi? Leo ni siku nyingine ambayo tumepewa kibali na Mungu tuweze kujifunza kama kawaida tutorials zetu kwa ajili ya mixing. Lakini kabla tujaanza, kama utakuwa unahitaji si preset ambazo nakuwa nazitengeneza kwa ajili ya mixing, yani wewe ukichukua tu unaenda kuiapply kwenye vocals zako. Unanicheki kwenye booking, namba yangu iko chini hapo. Lakini pia ukiwa unataka plugins zipo, program, kama kuna plugin umeipenda kati natumia. Yeah. Leo nitapenda nifundishe kitu kimoja ambacho watu wengi kimekuwa kinawatesa, reverb. Namna ya kuzitumia reverb, kujua reverb zipi ambazo ni nzuri na kwa wakati gani na kwa muda gani. Kwenye lead pamoja na kwenye backing, watu wengi imekuwa changamoto sana. Kwa hiyo ningependa nianze kuzitumia aina za delay za reverb hapa. Kwa mfano ukisikia vocal yetu nimeimix lakini sijaweka reverb. Naona una furaha kupata mume alo mwema. Ukisikia vocal yetu utakuta ni mixio lakini haina reverb. Tukiplay na beat, naona una furaha, yani imekosa tu ile room, kupata room. Kwa hiyo nataka nikuoneshe baadhi ya reverb ambazo ukizitumia itakuwa poa sana. Kwa mfano tunaweza tukaanza hapa, kuna hii Otanob Studio, japo ni nzuri sana kwenye backing, ila tutaangalia kwa kote kote, ila tutaanza nayo kwanza kwenye vocal. Tutaweka moja after isikilize. Naona una furaha kupata mume alo mwema. Ukizima, naona una furaha. Ukiwasha, naona una furaha. Nayo ni nzuri sana. Unaweza ukaweka pia mbili, ni kutokana na sikio lako na vocal zako unavyozisikia. Naona una furaha kupata mume alo mwema. Isiwe tena karaha. Hii reverb ya kwanza unaweza ukaweka tatu, inategemea na wewe. Ya kwanza. Naona una furaha kupata mume. Hiyo ya kwanza inaitwa Otanob. Ni nzuri sana, ni nzuri sana. Tutakuja ya pili. Tutumia reverb way. Naona una furaha kupata mume alo mwema. Isiwe tena karaha, ikadumu enu. Hivo, lakini hapa tumeweka default. Tuanze setting ya kwanza, small. Naona una furaha kupata mume alo. Lakini ukiona tumia ili vabuei na kushauri, penda kutumia ice au iron. Kwa mfano kutumia iron, naona una furaha kupata mume alo mwema. Isiwete. Okay, kishindwa hiyo hapa, itumie ice. Unakuwa una set tu huku, unapunguza wet. Naona una furaha kupata mume alo mwema. Isiwe tena karaha, ikadumu enu ndoa. Ikawe furaha, idumu kwenu. Ikawe amani kwenye ndoa yenu. Mpendane kwa sana. Iyo ya pili, reverb A. Ya tatu, reverb B.
reverb B, tuchukue vocal plate. Isiwe tena karaha, ikadumu yenu ndoa, ikawe furaha, idumu kwenu, ikawe amani kwenye ndoa yenu. Mpendane kwa sana nyumbani kwenu. Nadhani nazidi kuzielewa. Naona una furaha kupata mume. Hiyo ya ngapi? Reverb ya pili. Ya tatu. Reverb ya nne unaweza ukatumia, iko hii hapa. Unaweza ukatumia short vocal plate, au katumia vocal spread, au katumia studio A. Ngoja tutumie vocal spread. Naona una furaha kupata mume alo mwema, isiwe tena karaha, ikadumu yenu ndoa, ikawe furaha. Nadhani umeisikia. Sasa tunaanza kuiseti, afu utakuwa unasikiliza namna ninavyoseti. Naona una furaha kupata mume alo mwema, isiwe tena karaha, ikadumu yenu ndoa, ikawe furaha, idumu kwenu, ikawe amani kwenye ndoa yenu. Mpendane kwa sana nyumbani kwenu, kumbukeni mumba kwa kila chenu. Hiyo hapo. Naona una furaha. Kwa hiyo utakuwa unachagua ipi ambayo utatamani wewe kuitumia. Yaani utachagua wewe ipi ambayo utapenda kuitumia. Afu utajua wewe utafanyeje. Kwa hiyo tukitoka hapo, tunaangalia reverb nyingine ambayo ni hii hapa. Inaitwa ala reverb. Ni nzuri sana. Ni nzuri sana pia. Kwa hiyo tutaanza kuseti kama ifuatavyo. Cha kwanza kabisa kudili na, ukishaangalia, ukishafungua reverb yoyote, dili na iwet dry. Hii ndio inayo kiwango cha reverb. Naona una furaha kupata mume alo mwema. Kwa hapa atakachokifanya, hii time tutaweka 4 kwanza, afu ndo utaisikiliza. Naona una furaha kupata mume alo mwema, isiwe tena karaha, ikadumu yenu ndoa, ikawe furaha. Naisikia wengine huwa wanaongeza weight mpaka anafika mpaka kwenye 15 mpaka 20. Naona una furaha kupata mume alo mwema, isiwe tena karaha, ikadumu yenu ndoa. Wengine anapenda kuitumia hii, au mwingine anaweza akataka kuchagua huku plate, akatumia labda plate 2. Naona una furaha kupata mume. Naona una furaha kutoka, ukiachana na hiyo, ziko reverb nyingi sana, ziko reverb nyingi sana. Yaani ni wewe tu unachagua ipi unayotaka. Kuna hizi nyingine za live.
Kupata mume alo mwema isiwe tena karaha, ikadumu yenu ndoa ikawe furaha, idumu kwenu ikawe amani kwenye ndoa yenu. Mpendane kwa sana nyumbani kwenu, kumbukeni muumba kwa kila chenu. Oh, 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 oh. Tena karaha, ikadumu yenu ndoa ikawe furaha, idumu kwenu ikawe amani kwenye ndoa yenu. Pendane kwa sana. Kwa unaendelea kuchagua, unachagua vile unavyotaka, ila make sure kitu cha kwanza unaangalia, unacheza kwanza na dry kwa ajili ya kupunguza kuweza kupata usikivu wa voko yako. Kingine tuangalie hii ya mwisho sasa. Tujaribu hii ya mwisho. Hii ya mwisho hii. Hii ya mwisho kabisa tuiangalie. Tulisema kitu cha kwanza kabisa tacheza na hii amount ya delay. Na furaha kupata mume alo mwema isiwe tena karaha, ikadumu yenu ndoa ikawe furaha, idumu kwenu ikawe amani kwenye ndoa yenu. Mpendane kwa sana nyumbani kwenu, kumbukeni muumba kwa kila chenu. Oh, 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 oh. Unajua watu wengi wamekuwa wazitumia hizi low, mid na high kwenye reverb, kwenye reverb ni nzuri sana. Kwa mfano hii ukikata nani zile high za reverb zinakuwa zisikiki. Naona una furaha. Unaisikia eh? Afu kiongeza unakuta voko inapata uhalisia. Naona una furaha. Kupata mume alo mwema. Watu wengi wamekuwa hawazitumii lakini ziko poa sana, ni bomba sana. Kwa mfano hapa mimi naweza nikaika zangu labda 20. Naona una furaha. Au nikaika 30. Naona una furaha kupata mume alo mwema isiwe tena karaha, ikadumu yenu ndoa. Hivo sasa ngoja nikuoneshe namna ambavyo mimi huwa na set. Kama utaipenda nani yangu preset yangu ya voko ya nani ya reverb, unaweza kaichukua hii hapa. Mimi hapa huwa na set hivi. Naweka 12, hapa naweka 49. Ukisikia naona una furaha. Nikitoka hapo naongezea reverb nyingine. Huwa naweka reverb 2. Naweka na hii kwa ajili ya kupata zile high frequency. Watu wengi watashangaa mbona naweka reverb 2. Shangaa. Lakini naona una furaha kupata mume. Hapo reverb ya kwanza, hii ya pili. Naona una furaha. Nikiwasha na delay yangu hii hapo. Naona una furaha kupata mume alo mwema.
Afu nitaka nikuoneshe na kwa ufupi kwenye backings. Nitaka nikuoneshe kwa ufupi kwenye backing. Sasa ukitaka reverb nzuri ambao mara nyingi napenda sana kuitumia kwenye backing. Hapa ni flat. Kwenye backing napenda sana kutumia hii water knob, afu naweka mbili. Wanameremeta maharusi wetu, wanameremeta. Ya, ukifanya hivyo mimi na uhakika voko yako itakuwa poa sana. Na sio ngumu sana, ni easy tu sema ndio hivyo. Ila usisahau kushare, kusubscribe na kuwatumia wengine. Tuko pamoja.